to himself. Tell your neighbor, come to yourself. Alipojirudia kwa mawazo, mwambie jirani jirudie kwa mawazo. Tell the other neighbor, come back to yourself. Mwambie jirani jirudie kwa mawazo yako. There is no greatest meeting you can ever do in life other than a meeting by you, for you, by yourself. Hey, you are the chair, you are the secretary, you are the minute taker, and you access things as they are. Hakuna mkutano ulio mzuri ambao utakutanika wewe na wewe mwenyewe binafsi, wewe ndio mwenyekiti, wewe ndio kila kitu na wewe ndio muamuzi. And he said, na akasema, how many hired servants of my fathers have bread enough and to spare and I perish with hunger. Na akasema ni wangapi wa watumishi wa baba yangu wanakula chakula mpaka wanasaza na mimi ninakaa hapa kwa njaa. I love this man. Ninapenda huyu mtu. He take his workers well. Anawalinda watendakazi wake vizuri. If you are privileged, you have employed someone, either a driver or a house girl, take them well. Kama umebarikiwa, umemwajiri mtu yeyote, walinde vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Take care of them. Walinde vizuri. Anytime I go somewhere, wakati wote napoenda mahali, and they want to take me alone and leave my driver, I say no, he's my boy, let's go together. Na wanataka kuniacha na waamwache driver wangu, namwambia hapana, enda na huyu. I want him to eat what I eat, feel what I feel, and we are happy together because I spend all the time with him in the car. Why should we be separated when it is to eat? Nataka aisi na hisi ni ale kile nakula. Kwa nini tumekuwa kwa gari wote pamoja? Tell your neighbor, take care servants you have under you. Hey, mwambie jirani walinde watumishi mlio nao chini yako. Wengine ni wanataka wanamaka mali sukari aliacha. Kila kitu. Na ka small karatasi akija anatoa mahali aliweka. Bwana ninaona ilikuwa nyanya tano. Bwana simekuwa nne. Kwani hawezi akakapita na kama. They have bread. Wana chakula. They have enough. Sasa ingine mpatie tu your house girl hata kule akitaka kupata. Anyway, let's leave that one. Maana naweza pata mawe. I will arise. Nitainuka. And go to my father. Nami nitaenda kwa baba yangu. And I will say unto him. Nami nitamwambia. Father. Baba. I have sinned against you. Nimetenda dhambi kinyume chako. And I have sinned against heaven. Na nimetenda dhambi kinyume na bingu. Verse 19. Mstari wa 19. And I am no more. Sasa. Sasa ingine mpatie tu your house girl hata akule akitaka kupata. Anyway, let's leave that one. Maana naweza pata mawe. I will arise. Nitainuka. And go to my father. Nami nitaenda kwa baba yangu. And I will say unto him. Nami nitamwambia. Father. Baba. I have sinned against you. Nimetenda dhambi kinyume chako. And I have sinned against heaven. Na nimetenda dhambi kinyume na bingu. Verse 19. Mstari wa 19. And I am no more. Tenda kwa baba yangu. And I will say unto him. Nami nitamwambia. Father. Baba. I have sinned against you. Nimetenda dhambi kinyume chako. And I have sinned against heaven. Na nimetenda dhambi kinyume na bingu. Verse 19. Mstari wa 19. And I am no more worthy to be called thy son. Na sistahili tena kuitwa mwanao. Make me as one of thy hired servants. Nifanye anyone. You cannot find this kind of life in people. You can only find it in God. He loves you. Whatever end of life you are, He loves you. Anakupenda. Worship him right. Misused it. Nimetumia vibaya. I have nothing now. Sina kitu chochote sasa. I went with clean clothes. Nilienda nikona mavazi masafi. Now I have come back with the rags. Sasa nimerudi na matambara. I went smelling perfume. Nilienda nikiwa na harufu ya marashi. I have come back smelling pigs. Sasa narudi na harufu ya nguruwe. The best my father can give me is to be like one of his servants. Iliyo bora baba yangu anaweza nipa ni kuwa kama mmoja wa watumishi wake. What he did not know. Kila ujui. The father loves you. Ni kwamba baba anakupenda. To the very end.
mwisho. Whatever end of life you find yourself, God loves you. Mungu anakupenda. Lift up your hands and thank him for that divine love. Inua mikono yako mshukuru kwa sababu ya hiyo pendo yake. A love you will never find anywhere. Upendo ambao huwezi kupata. You cannot find this kind of love in people. Hautaweza pata hiyo pendo kwa watu. Find it in God. Hautaipata tu kwa Mungu. He loves you. Anakupenda. Whatever end of life you are. Haijalishi mchopo ama huko. He loves you. Anakupenda. Worship him right now. He loves you. Anakupenda. Whatever end of life you are. Haijalishi mchopo ama huko. He loves you. Anakupenda. Worship him right now. Mwabudu Bwana sasa. Worship him right now. Mwabudu Bwana sasa. Ramba la baba baba za. Katika jina la Yesu. This is an amazing thing. Hichi ni kitu cha kushangaza. God has decided to love human beings. Mungu ameamua kuwapenda wanadamu. So much that he sent his only begotten son. Sana sana kwamba katuma mwanawe wa pekee. That whoever believes. Ili kwamba yote muamini. Will not perish but have everlasting life. Asiangamie lakini awe na uzima wa milele. Thank God for the love. Shukuru Mungu kwa ajili ya upendo. Shukuru Mungu kwa ajili ya upendo. Thank God for the love. Shukuru Mungu kwa ajili ya upendo. Amen. Hallelujah. Give God a clap offering in the house. Mpe Bwana sadaka ya makofi katika nyumba yake. I want to describe this thing called love because it has been used to mislead many. Nataka kuelezea vizuri hii neno linaloitwa upendo kwa sababu imetumika kuwapotosha wengi. There is nothing as powerful as love. Hakuna kitu kilicho na nguvu kama upendo. And all of us. Na sisi sote. Truth be said. Ukweli usemwe. We after this thing called love. Tunatafuta hichi kitu kinaitwa upendo. That is why when everybody tells you I love you. Hiyo ndio sababu kila mtu akikwambia ninakupenda. Something. Kitu. Just is touched in the innermost of you. Kinaguzwa ndani yako. Love reaches where nothing else reaches. Upendo unafika mahali ambapo hakuna kitu kingine chaweza kufika pale. Some people have called been told I love you. Watu baadhi ya watu wameambiwa ninakupenda. And because of that. Na kwa sababu ya hicho they have given themselves thinking it is true. Wamejipeana wakidhania ni kweli. Only to find out. Kukuja kutambua it is not you they love. Sio wewe wanapenda. It is what they wanted to get from you. Ni kile ambacho walitaka kupata kutoka kwako. What is love? Upendo ni nini? Love has been used. Upendo umetumika. Many people who are heartbroken have been broken. Watu wengi to pursue this thing called love. Watu wengi ambao wamevunjwa moyo walivunjika wanapojaribu kufuatilia hichi kitu kinaitwa upendo. You can only understand love. Waweza tu kuelewa upendo na kufahamu by the one who is love. Kwa yule ambaye ni upendo. Who is that? God is love. Ni nani huyu? Mungu ndiye upendo. And when he loved in John 3:16. Na alipopenda katika kitabu cha Yohana 3:16. Biblia inasema God so loved the world. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. That he gave. Kwamba akamtoa real life. I mean real love. Upendo wa kweli sees what you need. Inaona lile hitaji lile unalohitaji. Not what I get from you. Sio kile ambacho napata kutoka kwako. If I really love my wife. Kama askofu anampenda mkewe. I see what she doesn't have and I give. Ni anaona kile ambacho hana alafu anampa. That is love. Hiyo ni upendo. Love. Real love. Upendo kamili. Is. Ni. What you do. Kile unachofanya. Not what you say. Sio kile unachosema. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Tell your neighbor love is what you do. Eh, mwambie jirani upendo ni kile unachofanya. Some people wako na ushuhuda mrefu, Bwana Yesu asifiwe, mimi nampenda Yesu, naenda mbinguni kwa imani, and the one who saying I love Jesus does nothing for him. Na yule anasema na anampenda Yesu, amfanyi Yesu chochote. Nothing. Hakuna. We cannot say we love God. Hatuwezi kusema tunampenda Mungu. And we do nothing for him. Na hatumfanyi chochote. If we love him, kama tunampenda halisi, we must do something. Lazima tufanye jambo. That will bring glory and honor to his. Bayo taleta utukufu na heshima kwa jina lake. We must preach the gospel. Lazima tuhubiri injili. However expensive it may be. Haijalishi vile inaweza kuwa ya gharama. The love of God compels us. Upendo wa Mungu unatusukuma. The love of God compels us. Upendo wa Mungu unatusukuma. Love pushes you. Upendo unakusukuma. To do something for the one you love. Kumfanyia
yule unayempenda jambo ama kitu. You know, there was a story a few years ago. Ulikuwa na hadithi miaka michache iliyopita. A house caught fire. Nyumba ilishika moto. And the children were inside. Na watoto walikuwa ndani. And the father and the mother were together. Baba na mama walikuwa pamoja. And they saw the house catch fire. Wakaona nyumba imeshika moto. And they all ran to the house. Wote wakakimbia kwa nyumba. But you see, and the man was faster than the wife. Mwanaume alikuwa na mbio kuliko mke. But when the husband arrived, wakati mume alifika, he kept on going round the house. Akaendelea akizunguka nyumba. Saidia, saidia. But when the mama came, wakati mama alikuja, compelled by love, akisukumwa na upendo, she didn't go round the house. Hakuzunguka nyumba. She got into the fire. Akaingia ndani ya moto. Picked her baby. Akamchukua mtoto wake. And got out. Na akatoka nje. Only love can make you do such a thing. Upendo tu inaweza kufanya jambo hilo. Only love can make you do such a thing. Upendo tu inaweza kukufanya ufanye jambo kama hilo. And I see the Savior. Naona mwokozi. Coming for you. Akikujia. Coming for your children. Akijia watoto wako. If they're in drugs. Katika Jesus is going there. Yesu yuna nenda pale. Picking your child. Akiwatoa mtoto. Getting them out of alcohol. Akiwatoa katika ulevi. Getting them out of immoral living. Akiwatoa katika maisha ya uzinzi. Because he loves them. Kwa sababu anawapenda. You know, some of them, let me be very honest. Unajua baadhi yao, wacha nikuwe tu wa kweli. There are places I cannot go to preach. Kuna sehemu ambazo siwezi enda kuhubiri. Because even if I go there. Kwa sababu hata kama nitaenda pale. And you are told your pastor was seen there. Na uambiwe mchungaji wako alionekana pale. You think I've gone to do what is being done there. Utadhania nimeenda kufanya kile kinafanywa pale. You know, that is why we are short of this love. Ndio sababu tumepungukiwa na huu upendo. Ameenda mahali pa umalaya. Zinaitwa nini Narok? Ni kama midrock. You know? He is a no-go zone for believers. Ni mahali ambapo waumini hawakanyagi. You know, if we have the love of God, there will be no-go zone. We will go everywhere and tell them Jesus saves, Jesus loves you, and Jesus died for you. And if you can only believe, he will wash you with his precious blood. Even if your sins are as red as blood, you will be washed. You will be white as snow. Tukiwa na upendo kamili na dhabiti, hapata kuwa na mali ambapo hatuendi. Tutaenda kwa tuambie, Yesu anawapenda, Yesu atawasafisha, ataosha dhambi zenu licha ni nyekundu kama bendera, ataifanya nyeupe kama theluji. Hallelujah! Jesus is coming for you. Yesu anakuja kwa ajili yako. Jesus is coming for your family. Yesu anakuja kwa ajili ya jamii yako. Why? Kwa sababu gani? He loves you. Anakupenda. Just like the mother. Kama vile mama. Coming right into the burning house. Anapoingia katika nyumba inayoshika moto. Papa is going round. Baba anazunguka nyumba. Because the love is not as great as the love with the mother. Ha, upendo wa baba haufanani kama ule wa mama. You will always go as far as you love. Utaenda tu mpaka umbali ambapo. Oh my Jesus. Amen. I'm saying far as you love. Wenda kwako kutadhibitishwa na umbali ambapo unapenda. Where you are life, you are. Pahali ambapo upendo wako unaishia, hapo ndipo utaishia pia. You serve God until your love's end. Unatumikia Mungu mpaka mwisho wa upendo wako. Loves God all the way. Lakini kuna watu wanampenda Mungu mpaka mwisho. Even I have decided to follow Jesus. Nimeamua kumfuata Yesu. If no one goes with me, kama hakutenda nami, yet I will follow. Mimi nitafuata. I will follow him all the way. Nitamfuata mpaka the fire. I will follow Jesus. Katika moto nitamfuata Yesu. In the valley I will follow Jesus. Katika bonde nitamfuata Yesu. On the hills I will follow Jesus. Juu ya milima nitamfuata Yesu. When I am sick I will follow Jesus. Niko mgonjwa nitamfuata Yesu. When I am poor I will follow Jesus. There was a story of an Asian girl, apostle in this country. Palikuwa na ya binti mwingine alikuwa mchina. She fell in love. Mwindi aliingia kwa upendo. Maybe you don't know that. Then kisha, and she's from a village in Parklands. Anatoka kwa jamii tajiri pale Parklands. And because of love. Na kwa sababu ya upendo. And the family told her. Jamii kamwambia,
if you don't leave this black African, we'll cast you out. Tutakutupa nje. There'll be nothing for you in this family. Hapatakuwa na chochote yako kwa hii nyumba. Beautiful car. Na magari mazuri yamegeza kwenye mahali pa kuegeza. She could jump into them and drive wherever she wants. Angechukua gari na aende popote anataka kwa sababu ya upendo. And the family told her. Jamii ikamwambia, if you don't leave this black African, kama hautamwacha huyu Mwafrika mweusi, we'll cast you out. Tutakutupa nje. There'll be nothing for you in this family. Hapatakuwa na chochote kwa ajili yako kwa hii nyumba. There were beautiful cars in the parking. Palikuwa na magari mazuri yamegezwa kwenye mahali pa kuegeza. She could jump into them and drive wherever she wants. Angechukua gari na aende popote anataka. She has loved this man. Now the family saying you will not touch anything of this family. Na kwa sababu amependa huyu mtu, jamii kasema hutagusa chochote cha hii jamii. Love for the first time. Upendo kwa mara ya kwanza. Maybe this Asian girl has never traveled in a matatu. Pengine msichana wa Kihindi hajawahi kusafiri kwa matatu. She got into a matatu in Parklands up to town. Akaingia kwa matatu kutoka Parklands mpaka mjini. She got into an Otange bus. Akaingia basi ya Otange. Na tabia zake zote za kuharibika haribika. But now love. Lakini sasa upendo is pushing me. Inamsukuma to where my love is. Mahali ambapo upendo wangu uko. Ah. Aha. And the Asian girl. Na yule msichana wa Kihindi left a gorofa house. Akaacha nyumba ya gorofa. And went to enter into a mud house. Akaenda kuingia nyumba ya matope. Somewhere in Engo. Pale Engo webuye. And when it came time for supper. Na ilipofika wakati wa kula chakula cha jioni. Chickens are chased. Kuku wanakimbizwa. She had been used. Amezoea. She has been used where she goes where chickens have already roasted. Ya tayari kuku tayari ishatengenezwa. Love has brought her to a place. Sasa ameletwa kwa mahali. You run after chicken. Unatafuta kuku. You try to catch it. Unajaribu kushika na kutenga. You can run the whole day. Waweza kimbia siku nzima. And where ugali ni ile katoko tu. Touch your neighbor for me and tell your neighbor, God loves you. Hey, guza jirani mwambie Mungu anakupenda. Hey! Hallelujah. Take us back. Rudisha nyuma. And I am no more worthy. Na mimi si stahili tena. Take us back there. I'm no more worthy to be called your son. Si stahili tena kuitwa mwanao. Make me one of your servants. Nifanye mmoja wapo watumishi wako. But when he arrived. Lakini alipofika. This thing I'm talking about amazed him. Hichi kitu ambacho naongelea kuhusu ikamshangaza. Amazing grace. How sweet. That's that said a wreck like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lift your hands and worship him. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh my God. Hallelujah. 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 Anaweza. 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 Anaweza.
Atu. Atopenda. Atopenda.